Muda umepita kidogo, sijatoa video mpya inayoonyesha namna ya bypass iCloud. Na kutokana na kwamba kulikuwa kuna exploit na kulikuwa na service ambayo inaweza kusupport Meid devices. Kwa sasa tunaweza kutoa Meid devices ambazo ni iPhone nyingi zinakuja kwa mfumo wa Meid devices. Kwa mfano hapa ni iPhone 6s. Hii ni Meid device ambayo leo nitawaonyesha namna ambavyo itatolewa iCloud. Mambo ni machache tu ambayo unatakiwa uyafuatilie. Hakikisha unaingia kwenye website yangu. Mambo ni machache ambayo unatakiwa uwe nayo kwa ajili ya kuweza kufanya hii kitu. Jambo la kwanza, unatakiwa uingie kwenye website yangu. Kwenye website yangu utaweza kukuta kila kitu kinachohusiana na bypass iCloud. Baada ya hapo utaweza kumtafuta au kama tutawasiliana, na then utakuelekeza namna gani haya mambo yanakwenda. Lakini kwa uhakika zaidi, Meid devices zote sasa hivi zinatoka kuanzia iPhone 4 mpaka iPhone X. Meid device zote zinatoka. iPhone XR na zinazoendelea bado hazijatoka exploit, kwa hiyo hakuna solution ya iPhone XR, iPhone 12 na kuendelea, 11 na kuendelea. Kwa hiyo so far nataka niwaonyeshe. Lazima uwe na checkring ambayo tunayo hapa kwa ajili ya checkring your device, ambapo ni jambo tu dogo. Kwa sababu hii ni iOS 14, unatakuwa uskip hapo na restart again. Unajua nilikuwa najua ni iPhone X. Baada ya kubonyeza hapa na hapa nimebonyeza kama natumia iPhone X. You wait for a few seconds. Nasubiri kwa dakika chache. There it goes. Okay. Baada ya hapa tunafungua tool yetu. Baada ya kuwa tumefungua tool yetu, as you can see, the phone is already in iCloud mode. Umeona? Kwa sababu tayari tumeshafanya malipo, kila kitu kiko tayari setted, tunaenda moja kwa moja kwenye start. And then we wait. So the bypass is done. So let's wait when we're waiting for the phone to. There it is. Okay. So what are we going to do? Naweka line ili kuhakikisha kwamba line yetu inasoma. Where is that key? Okay. Naweka line hapa. There it is. Okay. Wait for the time. There it is. See? Tigo iko pale. Jamani, nataka tuone. Okay. Inaonekana hapo. Naweza kupiga. See? Kila kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo now we can do Meid devices. Karibuni sana.